Tato kinyume. Inaenda kinyume. Ah, kwani matendo yale. Kwa hiyo bado itakuwa. Safi na mubaya. Anaitwa Boni Mwaitege. Jamaa ambaye kafanya makubwa sana katika tasnia ya muziki wa injili Tanzania. Yeah. Ameokoa watu wengi sana. Lakini amekuwa mwinjilisti bora kwa watu wengi vile vile. Amini kwamba leo tumemtunza katika mcheza kwao. Ni miongoni mwa zao lingine la Mbeya ambalo linapeperusha poa sana bendera ya kule. Hivi Boni, ukiitoa Mbeya, ni kabila gani lingine unalikubali kuwa na wanamuziki wazuri wa injili? Kwa sababu tukitoa Mbeya kama ulivyosema, ina maana sasa itabidi tuende tena kimikoa. Karibu mikoa yote ina vipaji, lakini kuna mikoa mingine imezidi, yani kwa idadi ya watu ambao wametoka huko. Unapozungumzia Mwanza, unazungumzia Kigoma, ni mikoa ambayo usipoitaja unakuwa tu hujaitendea haki. Iringa pia lakini katika mikoa ambayo imeonekana ina idadi kubwa, hata kama mikoa mingine pia ipo na kuna vipaji, lakini naona kama hiyo Mbeya, Mwanza, Kigoma, Arusha hapo. Iringa sukanda wenu ule mtazaji kusini pale. Ndio. Mara mwisho Boni bwana ilikuwa gani? Unaga ile watoto walikuwa 6 ile. Sasa hivi amefika ngapi? Na bado tuko maeneo hayo. Bado tucheza kwapo. Hongera sana bwana. Unasemaga watoto ni utajiri mkubwa sana. Ndio. Miacha nikupe hiyo hongera Boni bwana. Nashukuru sana. Let's talk about your music. Tuongelee muziki wako. Yeah. Hivi ilikuwaje kabla ya muziki wa Boni? Alafu na maisha yakabadilika vipi baada ya muziki wa Boni? Maisha pengine hayajabadilika sana. Ilikuwaje kabla? Lakini yamebadilika. Lakini yamebadilika. Kabla ya muziki kweli nilikuwa tu natafuta huko na kule machimbo, kuuza mitumba, kwama hapo umeenda umechoma mkaa na vitu kama hivi. Maisha nilikuwa nayatafuta, lakini kipindi kile pengine ningeweza kuwa sifahamiani na watu fulani, au pengine milango yangu ingekuwa migumu kuingia kwenye ofisi fulani. Lakini kupitia kumtumikia Mungu sasa, naona upana kidogo. Kuna watu ambao nakaa nao mezani nazungumza nao ambao pengine kwamba pengine sikustahili kuzungumza nao, lakini Mungu kupitia kumtumikia pengine ananistahilisha. Kipindi hicho na uza mitumba au pengine na chimba, pengine Stars TV msingeweza kuniita. Tungekuona wapi? Unaona, lakini kupitia mtumishi wa Mungu namtumikia, ndio maana niko hata hapa. Kwa hiyo unaona maisha ya utumishi yamenipa favor fulani zaidi. Yeah. Okay. Ndio. Hiki unachokifanya ndio kazi ya ndoto yako? Naweza kusema hii ni ndoto yangu. Nilikuwa natamani. Nimeanza Sunday school, naimba na ukishangiliwa kitoto vile vile unakuwa unatamani. Lakini pia tulikuwa tunaona watu ambao wametutangulia tukiwa wadogo hapo, ndio kipindi cha mtu kama Mwasumbi, na sisi tunamkimbilia, mnaenda sehemu, mnakusanyika, mnachanganyikiwa kabisa mkiambiwa kwamba anakuja Daniel Mwasumbi. Baadaye wakaja wakina Ephraim Brighton Mwansasu, ambaye nilikuja nikabahatika kufanya naye kazi au kuwa kijana wake. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa ndoto kwa sababu walikuwepo wakubwa ambao nilikuwa natamani kufanya kama wao wengi, lakini nimewataja wachache. Ulianza kama dancer? Ndio. Au mchezaji? Ndio. Wa mtu ambao umemtaja hapo Mwansasu? Ndio. Ukawa unacheza. Nini kilikustua? Ukasema hebu ngoja nami niimbe. Ni kwamba kule kwenye kucheza ukawa haupati kile unachokitaka, au labda kuna tamaa, kuna maono yalikuwa ndani yako? Nini kikustua ukasema okay, hebu ngoje sasa tuachane kucheza tuimbe? Namshukuru Mungu, Ephraim Brighton Mwansasu yeye mwenyewe pia alinihamasisha, kwa sababu nikiwa kama dancer wake, kuna wakati alikuwa ananiambia kwamba wewe una kitu zaidi hapa.
una kitu zaidi hapa. Ukitaka kufanya hivi unafanya. Ukitaka kushika maiki, shika hivi. Maiki iwe umbali huu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa ananielekeza, lakini naweza kusema yeye pia alichangia kunihamasisha kwa sababu alikuwa anasema nina kitu zaidi ya kucheza ambacho yeye alikuwa anakiona. Alikuwa anakiona. Kwa hiyo akawa ananitia moyo kwamba huko mbele naweza nikafanya zaidi ya kucheza. Unadhani aina hiyo ya njia uliyopita? Kwa sasa hivi labda kijana ambaye anakuangalia yuko nyumbani Mwakaleli, ndio yuko Morogoro Matombo, yuko Mwanza, yupo Kigoma, unadhani hiyo njia imfundishe nini? Ajifunze kwamba unaweza kuanza na kidogo, asikizarau kile kidogo ambacho anakifanya. Aidha anaimba kwaya kawaida, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa naimba kwaya. Aidha anacheza akaona tu cha kawaida. Asizarau kwa sababu huo mwanzo mdogo unaweza ukampeleka kwenye hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo niwahamasishe watu wote ambao wananiona kupitia TV kubwa kabisa East Africa, wasizarau kile kidogo. Aidha anaongoza sifa kanisani, unacheza, usizarau hicho kidogo, kinaweza kukupeleka kwenye ndoto. Amen. Ni miongoni mwa watu ambao umepata nafasi ya kushia darasa la saba. Ukapambana, ukagotea pale. Kwa nini ulikubali kuishia la saba Boni, wakati dunia ya sasa hivi inahitaji tusome sana, tuongeze maarifa? Kwa nini ulikubali kuishia la saba? Mimi nafikiri sio mimi tu, lakini wale standard 7 wenzangu hawakukubali, sio kama walikubali, ila kuna mazingira ambayo yanamfanya mtu afike sehemu sasa akubali, kwa sababu kama hali halisi inakuwa hivyo afu wewe haukubali, unakuwa unatafuta pressure, unatafuta vidonda vya tumbo. Sasa unalazimika kukubali kwa sababu hayo ndio mazingira yako halisi. Sababu zinakuwa nyingi zinazomfanya mtu akubali kuishi au kuishia sehemu fulani. Kwa hiyo naamini si mimi tu, lakini hata watazamaji wenzangu wako wengine ambao wamekubali, sio kama wamependa, ila mazingira yamefanya wakubali hiyo hali. Ya, wanategemea neema nyingine sasa ambazo Mungu atakuwa anazitokeza. Ukaikubali la saba yako, ukaichukua, ukaibeba. Amen. Ukaingia nayo mtaani, umepambana nayo. Ndio. Ni sasa hivi imekupa kila ambacho imekupa. Ndio. Inawezekana kuna mwingine kapata elimu zaidi yako. Yeah. Ila bado hajakipata hata kile ambacho wewe ulichofanikiwa kukipata. Ndio. Unadhani kwa uzoefu wako wa jumla wa kimtaa, umegundua kwamba mtaa sasa hivi unahitaji nini zaidi? Kwanza nashukuru mtangazaji kwa swali zuri sana. Labda kwa msikilizaji ambaye hajalisikia swali lako, mimi nilirudia, yani ni nukuu. Unasema mimi nimeishia hapo na nimefika hapa, lakini kuna mtu mwingine ana elimu zaidi lakini bado haja, yani hajafika kwenye ndoto zake, bado anaona mambo ni magumu. Yeah, mimi ninachoweza kumshauri au kukushauri wewe unayenisikia kupitia Star TV. Kuna watu wana elimu lakini si wacha Mungu, si wacha Mungu. Mimi niseme mimi kwa upande wangu nimegundua kwamba kwa elimu kidogo ambayo nilikuwa nayo, nilipoongeza na kumcha Mungu, neema fulani ilifunguka. Hiki sio kipindi cha dini najua, lakini ni nazungumzia kwa ujumla sasa mcha Mungu, yani awe Muislamu awe Mkristo, yani kumcha Mungu ni muhimu sana, kwa sababu kuna nyota nyingine haingai kabla mtu ajaanza kumcha Mungu. Kuna watu hapa ni wasomi, lakini watakaposikia ushauri huu ambao unautoa kupitia TV hii, bila kujali ni dini gani, lakini mche Mungu, nyota yako inaweza ikang'aa na ukajikuta elimu yako sasa inakusaidia. Kuna wengine wana elimu zao haziwasaidii kwa sababu ya kutokumcha Mungu. Anapata hata ofisi au anaajiriwa kidogo, anafanya vurugu hapo kwa sababu hana ile kumcha Mungu. Lakini mtu kama anamcha Mungu, kuna discipline, kuna nidhamu fulani ambayo itaweza kumngalishia nyota yake. Naamini kidogo nimejibu. Yaani kikubwa ambacho anachozungumzia